Mtazamaji wangu, leo tumeingia katika kijiji cha Ufukanda ambapo tumepatana na wamama wawili waliona ajali ya pikipiki na lori ikifanyika. Naomba ni sisi. Dokia aluse watu wote finewe simu. Asante sana. Sasa nilikuwa nauliza pikipiki na lori ni nani alikuwa na makosa? Nino jojo guri nao ninyu. Naomba msamaha. Maretwa ni dada Sara ama nina ajuguna. Na mimi naitwa nyina wa Asiro, nimeolewa hapa. Na alikuwa ameolewa hapa, akatoka hapa aenda kule. Kwa ufupi. Ajali ya pikipiki na lori. Ni driver mgani alikuwa mama? Sasa acha nioge. Sasa ule alikuwa na makosa ni huyu mtu alikuwa amebebwa, huyu msichana juu. Hiyo mimba si ya bwanake. Sasa naomba radhi. Naomba kidogo. Usinidhieke. Kata kidogo, usikate. Naomba radhi. Hiyo mambo ni ya kijiji. Niliona sasa sawa. Sisi tulikuwa ongezo haria. Kabia aruse huyo mama amebebwa. Alikuwa ametakanilia dhi hivi. Naihu liko kule. Linaguza mwendeshaji wa dhi. Yes. Na anafaa kae hivi na lwele. Sasa mwana. Makosa hiyo miba, hiyo miba yako nayo ni ya kamade mzaga muturabe. Hiyo naomba radhi mtazamaji wangu. Hiyo ni mambo ya kijiji. Hiyo mtapelekea mzee wa kijiji. Hapa tunauliza ajali iliyofanyika ikawaumiza watu saba. Ni nani alikuwa na makosa? Sasa ndio maana ninakuira hivi. Mtu akifikifi nini hakuwa na mahitia hata moja. Utua nini wa mkokoteni amekuja. Unaona hiyo duzi ilikuwa imekuja hapa inaikoroka hapa Karimaine. Sasa huyu ni yeye aliona. Nikawakaya aruse waruse. Tukaitwa. Ya sasa mimi nikawaita na wakakuja. Mimi nikaira aruse hiyo kifikifi. Nakaa ni kama itagua hivyo. Na nikamwambia aki hata garagara uru. Juu kumesojora ni gotendero ya mvua. Ile wakati walianguka, huyo wako na mimba alianguka hapo. Leo neliumu. Naomba radhi. Hapa tunaongelea sio mambo ya mimba kutoka. Na ndio tunakwambia. Aliyekuwa anaendesha pikipiki, mnamfahamu? Jana alikuwa nini? Anaendeshanga pikipiki vipi? Anaendeshanga akiwa na ni yeye anadaganyaga watoto wa shule. Unaona hali kuna dhukuru. Airetu hau matino kaga. Maino kagio nedu thiyo. Yo utapelekea chief. Yo utaenda kwa chief. Na sasa huyo. Yo mshikane mpelekea chief. Jana aduthi. Nini squeeze ya mekua kiedesa uru muno. Juhu wanadesa akiwa ulefi. Wanakunyuaga makobe. Hali ya magi. Kuna hii. Na magi usa nito kumikata ito alire. Nijato kiti ya nge muno kwa jamaa. Hena johige manyo. Ile diyo sirigi 25. Hiyo manyo mara alaramuta. Utambia pale. Hiyo anaedeshaga, anaeda akijikojolea kwa duzi. Anajithugumera hivyo. Kujithugumera hivyo. Na ni mubaba. Na unajua kana watoto wakapi? Nata diyo huyu. Sawa. Diyo huyu. Mchukue. Di huyo. Diyo huyo. Mtazamaji wangu, au ni wanawake wa huku kijiji. Na. Ijali gani ruo. Mtoreza wira. Inawarisi. Akuruga sapo na kuhura dumere tuhura guo ni tuhura guo mugikorwo mwina guo murenda kuhurirwo ni tuhuraga ya na nono tutegaga huko uri ategi. Mtazamaji wangu ondokeni kidogo ondokeni. Mtazamaji wangu hao unaona usiku. Tunaona usiku. Mtazamaji wangu hao ni wanawake ambao wajasoma kikweli kweli, lakini leo siku hii kijiji wamesema kwamba mwendeshaji wa pikipiki ni alikuwa na makosa. Nikiripotia Madagodhanio Mashuhuru Chundu TV, mimi ni wenu Kenoru. Ajali ambayo imefanyika hapa. Lori na pikipiki. Ni gani iliyokuwa na makosa? Sasa una nini unafaa? Acha nioge. Kiari yeye. Sasa. Trono TV ni. Tokera hapo. Tunaona. Nini ametaganilia du. Alikuwa ametaganilia hivi na anafaa kukaa hivi na Rwele. Na
Mtazamaji wangu au ni wamama.